Dandora Youth FC na ushiriki ligi daraja la tatu humu nchini imepokea udhamini wa shilingi milioni 4.8 kutoka kwa kampuni ya ndege ya Skyward Express. Udhamini huo utadumu kwa kipindi cha miaka miwili ijayo baada ya Dandora kutia saini mkataba na Skyward Express. Katika hafla iliyofanyika uwanja wa ndege wa Wilson, Dandora inanuia kuandikisha matokeo ya kufana msimu huu na kuwahi tiketi ya kushiriki ligi daraja la pili maarufu kama NSL. Ndoto kuu yao ni kupanda kushiriki ligi kuu ya Kenya miaka ijayo. You support a youth team. First of all, the first thing you do is you keep these young people busy. You keep them off the streets. If you don't keep these kids off the streets, you know the rate of crime will increase in the community.